Kuna sifa kuu mbili za uke ambazo zinavutiwa na kila mwanaume akikutana na aina ya mwanamke ambaye mwenye sifa hizi kikamilifu, basi atafurahia sana tendo la ndoa. Sifa kuu ya kwanza katika uke ni joto, kuwa na joto ambalo linastahili kwa mwanaume husika. Sifa kuu ya pili ni mnato. Unaposema mnato, inamaanisha kwamba ni ule mbano, yani uwezo wa uke kubana vizuri uume wa mwanaume. Kwa hiyo katika sifa hizi kuna changamoto sana katika sifa hiyo ya pili ambayo ni mnato. Mnato wa uke unakuwa changamoto kubwa sana kwa wanawake wengi, wanapoteza ile hali ya ubanaji wa uke. Kuna sababu mbalimbali za uke kurusi, yani kutanuka na kupoteza ile hali ya mnato wa asili. Kwa hiyo moja ya sababu ni kutembea na wanaume tofauti tofauti wenye maumbile tofauti tofauti, yani inamaanisha asilimia kubwa ya wanaume ambao unatembea nao ni wenye maumbile makubwa, na inachangia sana kuharibu afya ya uke upande wa mnato. Sasa katika hali hii kumekuwa kuna wimbi kubwa sana linaloibuka la watu kuitwa vibamia. Katika hali hii kuna wimbi kubwa sana limeinuka la watu kuingilia wanawake kinyume na maumbile. Lengo kubwa, mtu mpaka anafikia hatua ya kumuingilia mwanamke kinyume na maumbile kwa lengo tu la kutafuta ule mnato au kutafuta joto, kwa maana kwamba kwenye njia ya haja kubwa kuna joto nyingi ukilinganisha na kwenye uke, na kwenye njia ya haja kubwa kuna mnato mzuri ukilinganisha na kwenye uke. Hiyo tabia imekuwa common ambayo ni mbaya na ni hatari kwa afya ya mwanamke. Okay. Kuna sababu nyingi sana zinapelekea uke kutanuka kama nilivyoelekeza, lakini vitu vya msingi sana kuzingatia, kuna njia za kufanya uke urudi katika hali yake ya kawaida. Hii ni Bright View na kukaribisha mada ya leo, inasema njia za kutambua ukubwa wa uke wako kama ni mnato au la, na kama sio mnato ufanye nini, na kama ni mnato utunze vipi uke wako. Tatizo la uke kwa mpana, yani kutanuka kupita kiasi kulingana na maumbile ya mwanaume, limekuwa tishio, limekuwa tatizo kubwa kwa wanaume wengi, na kama nilivyokuambia imefikia kipindi tabia ya kuingilia wanawake kinyume na maumbile imeongezeka kwa kasi kulingana na kutopata ule mnato unaostahili kwenye uke. Inafikia kipindi mwanaume anaponyonywa uume wake na mwanamke anaenjoy zaidi kuliko kufanya mapenzi, kwa maana kwamba mdomo unakuwa una tight vizuri kwenye uume na kunyonya kisawa sawa kama anavyohitaji. Lakini kwa sababu ya kupoteza mnato wa ukeni na lile joto, ndio inapelekea kero hizi zote kujitokeza. Wanawake wengi wanalewa sifa za wanaume na kuamini kwamba wao wapo vizuri kulingana na sifa zile. Mwanaume anaweza kukusifia wewe mtamu, upo vizuri, ana enjoy kimapenzi, lakini kuna baadhi ya wanaume hawana uwezo wa kusema ukweli kwa vitu ambavyo wanakutana navyo. Wanahisi kwamba watakudisappoint ukikwambia ukweli, au wengine hawana ile raha kusema ukweli, na ndio maana kuna matatizo mengi sana baada ya watu kuachana. Unakuta watu wanapokeana mambo mengi, mara wewe unakibamia, mara wewe una uke mpana. Bright View imefuatilia comment mbalimbali za wadau, imefuatilia vitu vingi vya wadau, imegundua kwamba kuna tatizo la kusema ukweli kwenye mapenzi, na kuna tatizo ambalo watu wanahisi wenyewe hawajui. Wanawake wengi wanaamini tu mwanaume anapopizi basi anakuwa ameridhika, lakini nilikufundisha nyuma kwamba hatua za kupizi. Kupizi kuna viwango vyake. Yaani kufika kileleni kwa mwanaume, yani ile kutoa mbegu, kuna kiwango chake. Sio kila yule anayemwaga anaridhika kwa kiwango cha juu. Uke unapokuwa mzuri zaidi, uke unapokuwa una afya nzuri, basi mwanaume unampa nafasi kubwa sana ya kupizi kwa kishindo. Nafasema kishindo, yani anapizi kwa furaha iliyokuwa juu au kwa utamu uliokuwa juu zaidi. Leo nimekuletea mada ambayo itakufunza njia za kujipima uke. Njia mbalimbali za kujipima uke. Leo nakuja na njia moja tu ambayo wewe kama wewe unaweza kuifanya ukiwa nyumbani. Kwa kawaida uke unapokuwa hauna hisia zozote za kimapenzi, au mwili unapokuwa hauna hisia za kimapenzi, uke unakuwa unafunga. Yaani unafunga kabisa, hauruhusu kuwa wazi. Lakini kuna baadhi ya watu ambao uke umeharibika kupita kiasi, unakuwa wazi hata pindi ambapo hana hisia za kimapenzi. Lakini mtu anapokuwa kwenye hisia za kimapenzi, yani anapokuwa na hamu ile ya seksi, uke unatanuka. Unatanuka kulingana na mazoea ya uume ambao unaingiaga kila siku kule kipindi
cha hamu hiyo ya seksi. Kwa maana kuwa unajiandaa kupokea uume na ili usitengeneze maumivu yoyote. Sasa kama mwanamke ana tabia ya kufanya mapenzi na watu tofauti tofauti wenye maumbile tofauti, uke unashindwa kudetect kiwango cha uume ambacho kinazoeleka katika mazingira yake. Kwa hiyo inapelekea uke kutanuka kupita kiasi. Hivyo basi mwanaume atashindwa kuenjoy kama ana uume wa kawaida, na wewe utakuwa umekutana na wanaume wenye uume mkubwa zaidi. Kwa hiyo kushare wanaume mbalimbali kuna haribu sana afya ya uke. Hiyo angalia. Sasa jinsi gani tunaweza tukajipima kugundua kwamba uke wako una ukubwa pita kiwango kinachotakiwa? Okay, ili ni zoezi fupi sana na nidogo ambayo unaweza kufanya nyumbani ukiwa faraga wewe mwanamke. Unaweza kufanya kwa kufuata hatua zifuatazo. Okay, jitengenezee mazingira ya kuwa na hamu ya kimapenzi, yani kwa maana tengeneza attraction forces zozote zile ambazo wewe unaweza kupata hisia, uweza kwa kujichezea sehemu za siri mpaka utakapoloa ukeni. Unapoloa ukeni, unafungua sasa milango ya uke kupokea uume. Kumbuka utakuwa upo mwenyewe. Sasa ukishajichezea hivi, kwa kujipima uke, kujua ukubwa wa uke wako, anza kuingiza kidole kimoja ukeni, ambacho pili kutoka mwisho, unakiingiza kimoja. Unapoingiza hicho kidole ukeni, kipindi uke umeloa na upo sex, yani unafeel zile hamu za kimapenzi. Ukishaingiza kidole kimoja, unajaribu kubana kile kidole, kubana uke kama unavyofinyia kwa ndani uume. Yaani kama unataka kubana mkojo hivi, basi jaribu kubana kile kidole. Unapobana utapima wewe sasa, unaona unapobana kidole unakiingiza na kutoa mara moja au mara mbili, unaona kwamba loose gani ipo katika uke wako, yaani kuna mwanya kiasi gani unapoingiza na kutoa kidole kimoja. Ukitoka hapo ingiza kidole cha pili, fanya zoezi kama hilo nilokuelekeza. Yaani unabana na kuachia, unaangalia loose gani ambayo ipo katika uke, au unavoingiza vile unapata tabu yoyote ya kuingiza uke. Okay, ukitoka hapo ingia kidole tena cha tatu, ingiza. Ukiona vidole hivi vyote vinaingia bila tabu na unavobana zibani, yani unavojaribu kujibana mwenyewe una au bani hivyo vidole, una uwezo wa kuvibana, basi tambua uke wako umekuwa kupita kiasi. Na kwa dalili hii basi, kama uwazi unakuwa mkubwa, pia kuna hatari ya kupunguza joto ukeni. Kwa hiyo wewe utakuwa ni mmoja wa mwanamke ambaye haumpi ladha inayostahili mume wako. Mafunzo ya kurudisha uke katika hali ya kawaida yamefundishwa katika vipindi vilivyopita na madaktari wengine. Pitia Bright View, angalia vipindi vilivyopita, jinsi ya kufanya uke kuwa mnato kwa njia ya asili na ambayo haina madhara. Hii ni Bright View, karibu tena kwa mafunzo mazuri yanayoendana na uhalisia. Asanteni na wapenda.